Or have you been flirting with the other boys? Na kwa hivyo, hapa basi, mama alikuja kumuita Peter Kiro na muuliza, kwa nini hapa basi hauchezi na wale watoto wengine? They ain't done nothing. Lakini akamwambia hapa basi nitachezaji na wale watoto wengine, ili hali hapa basi mamangu ambaye ni wewe, uko hali mahututi. Haiwezekani. Lakini mama alimwambia nataka ujue hapa basi ninakupenda zaidi. Na nataka ujue, hapa basi wewe unafanana sana na babako. Lakini hata hivyo kamwambia hapa basi kuna kitu frani ambacho nilikuwa nataka kukupatia. Na kwa hivyo kama kumpatia Pita ile zawadi, mama ako hali mahututi. Mtazamaji, hata ukiona huyu mama akiwa hali mahututi sara kama hiyo na akimwaga mtoto wake, nikana kwamba hapa basi kumbe huyu mama alipatana na mtu frani ambaye ni stranger, akalala na yeye. Kulala na yeye akapata mtoto, yani ina maana kazaa naye huyu mtoto kwa jina la Pita. Wololo yayi. Kumbe kulala na yule stranger alikuwa sio binadamu wa kawaida. Alikuwa hapa basi bila shaka pale ni mtu ambaye hapa basi ni alien. Kwa hivyo anaelikuwa ni alien. Mama akamwambia Pita, "Hold my hand." Lakini Pita anasikia kulia akiona mama yake ni kudedi na dedi. Mama anamwambia hold my hand. Lakini hivi ndivyo mama alikufa. Mama alikufa stara kama hiyo, disenya kuevaporate. Akadedi stara kama hiyo. Pita akaondolewa. Ilikuwa ni hofu zaidi. Mwanzo watu wengi wanajua zaidi. Huyu mama miaka kadha wa kadha aliweza kupatana na mtu stranger. Stranger ni kumaanisha mtu ujai muona. Mama akalala na yeye na wakapata naye huyu mtoto kwa jina la Pita Kuiro. Kumbe yule jamaa alikuwa gani alien, ni mtu wa kuchomoka kwa na huku juu. Kwa planet zingine. Sasa kijana alichomoka. Kumbe area hii kumekuwa hapa basi bila shaka pale Marines zimezoea kutembea tembea. Marines zimezoea kutembea tembea. Na ndio siku moja alien moja ikatembea ikapata mama, wakafanya mapenzi naye, wakazaa huyu mtoto. Lakini kumbe kijana kuchomoka upande wa nje, punde sipunde ikawa kuna alien wanatembea tembea stare kama hii wakitafuta wataiba nini. Kidogo wakitafuta taiba nini, wakapata kijana, wakambeba wale maagent ma alien shasha. Wa wakaiba yule mtoto. Introduction. Mwanzo wa sinema shasha. Wololo yaye. Alien zilizaa na mama, na kisha sasa kumekuja ma alien zingine zimeiba yule mtoto. Alien ni kumaanisha ni kitu ambacho it does not belong in planet Earth. Unaona? Mtu ambaye had belong in the planet Earth, alitoka kwa planet nyingine. Hawa ni watu sabri ya watu kama adhobe, ma alien.